Hey loves, welcome back to my channel. It's your girl Toto, and today we are going to talk of the company that I used to send my bags to Kenya, because I'm already preparing to go back home. So guys, watch the video, remember to share, like, subscribe, and share. Oh my god, it's time to say goodbye to my bags. It's a pretty dress. Bye bye to my bags. And I have four, and we are sailing with Bobea Cargo. Oh my god, it's time to say goodbye. Okay, you know company itwa nani? Bobea Cargo. Okay, tunatuma mzigo Kenya mzima. Yeah. Alafu tulipisha pesa ngapi? Hii yako kwa risk yako, sister, inaenda Moranga. Aywa. Moranga oninyo inakuwa ni 12 real yako, 82 kilos. Aywa. Tukalipisha 80 kilos kwa 12 real, inakuja 960. Plus 30 ya receipt inakuja 990. Lakini kuna wale wanataka kutuma sehemu zingine, wacha Moranga kwingine, tunalipisha. Tuko nao karatasi. Aywa. Kwa mtu akituma message, utakufuadia karatasi, utaika kukurupa. Okay. Sana. Yeah, okay. So guys, welcome to Bobea Cargo. Wanatuma mzigo Kenya mzima. Mzigo wako, jua ukienda na Bobea Kenya, you are safe. Like utafika Kenya kwa wakati mzuri, na utapokea mzigo wako kama ulivyo utuma.